Ori baadhi ya wanariadha wa kigeni watakaoshiriki makala mwaka huu ya mbio za nyika za Sirikwa Classic ambayo itafanyika kesho mjini Eldoret County ya Uasin Gishu wana nia ya kusalia nchini ili kujiandaa kwa michezo ya Olympic ya Paris. Hane Maridal ambaye ni bingwa wa kitaifa wa kilomita 10 upande wanawake huko Norway anasema kwamba analenga kukita kambi huko Iten County ya Marakwet kwa miezi kadhaa ili kujanua makali yake kwa ajili ya Olimpiki na mashindano mengine. Aidha wanariadha hawa kieni wameahidi kuwatoa kijasho wa Kenya katika mashindano ya kesho uwanjani Lobo huko zaidi wanariadha 500 kutoka mataifa mbalimbali ya dunia wakitarajiwa kushiriki. I'm getting so relaxed here because everyone is so friendly and I just like the atmosphere and it's really beautiful running conditions. I really hope to be able to challenge my PB after training here in Kenya. Yeah. Tomorrow it's a matter of running and it's a matter of working hard because, we have a strong field. I'm just going to try my best. Na wa Kenya kama wenye kama kinaibenyo pamoja na wengine.